Kibao smooth tena zaidi kinakwenda kwa jina Mama Amina, kikicheza ndani ya 99.9. Aya, ni kibao chake Marioo na SHO Majozi, mrembo tena zaidi katokea pale South Africa SA ukipenda, pamoja na Bontle Smith. Kimetoka leo November 27 mwaka 2020. Noma tena zaidi. Ay, Mama Amina. Ni moto. Video nayo ni tamu tena zaidi. Mavixen na kuambia wameweza. A lot of resources zimeweza kuwekwa katika video yenyewe. Magari na kuambia kifahari fahari. Unafaa utafute video yenyewe. Pale YouTube kama huko katika channel yake Marioo official pale hivyo. Na sikiza vibe, vibe ni ile ya kutulia ya Friday bila bugsha bila shuksha. Ma Ferrari zinacheza pale hivyo. Niko moto. Yona minite mtoto wa Mariam, senior warrant officer wana. Ukipenda unaniita OJWANG. Mtoto wa Mariam mwenyewe. You are certified lieutenant kanali. Sikiza mistari yake pale ya SHO Majozi. Hey. Hey. Mwite SHO. Hola. Oho. Napenda your vibe, napenda your vibe, skiz. Ala. Naminya. Jitafutie nakala yako wewe. Ya Mama Amina. Marioo. Ay, SHO Majozi. Ana Bontle Smith pale hivyo. Kibao moto tena zaidi. Kama ni mara yako ya kwanza kupata kuingia pale hivyo, tafadhali au usisahau kufinya hiyo alama ya subscribe. SHO Majozi, Marioo na Bontle Smith. Ngoma moto tena zaidi, jitafutia yako. Alafu kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika OJWANG Mariam channel, basi tafadhali usisahau kufinya subscribe button, itakuwa safi bomba tena zaidi. Right away.